Okay. Sawa. Sawa. Wakati najiandaa kuja, kuna kitu Mungu alikuwa ananiambia. Alikuwa anasema leo hatujafika hapa kuimba tu, lakini tumefika hapa kutengeneza daraja ya kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Hatuvuki tu mwaka, lakini tunaingia kwenye dimension nyingine, na kuna watu ambao Mungu anapeleka hatua nyingine. Na kuna kitu kingine Mungu akasema, anasema kuna watu ambao ameweka utumishi ndani yao, ameweka utumishi kwenye maisha yao, na amekuwa akikwambia mara nyingi kwa ajili ya huo utumishi, na umekuwa ukiwaza kuwa utafanyaje, utaishije, utakula nini, familia yako itaishije. Lakini Mungu anasema kuwa yeye ataprovide kwa ajili ya maisha yako. Anataka tu ukubali kumtumikia. Sijui ni nani, lakini Mungu anataka tu umtumikie. Amen. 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 Wewe ni mwema. Umwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Tena wewe ni mwema. Wewe mwema. Tena wewe ni mwema. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani. Oh. Amenifanyia amani. Amani. Yeah. Amenifanyia amani. Amani. Amenifanyia amani. Family, in your country, declare peace. Tamka tu amani, tamka amani, amani. Amani kwenye maisha yako. Amani kwenye nchi yako. Amani kwenye familia yako. Oh.
Japopita kwenye bonde la maut Sitaogopa maana wewe uko nami Gongo na kona fimbo yako Ee Bwana vyanifariji Wanifanyia amani Umesema ya kwamba hutaniacha Sababu mimi nimo ni jicho lako Bwana wanitazama asubuhi mchana jioni yeah. Kweli Mungu wa baraka Amen Badilisha uchungu wangu Umekuwa ni furaha yangu Huyu Yesu amenipa furaha Kanifanyia amani Amebadilisha machozi yangu Yamekuwa ni furaha yangu Huyu Yesu amenipa furaha Kanifanyia amani Mungu wa baraka Amenifanyia amani Amenifanyia amani Amenifanyia amani Kaondoa Amani unipayo siyo kama ya dunia hii Furaha unipayo siyo kama ya ulimwengu Wewe ni ganga moyo Nipatapo uchungu Unanifanyia amani Furaha unipayo siyo kama ya dunia hii Amani unipayo siyo kama ya ulimwengu Wewe ni ganga moyo Moyo, moyo Wanifanyia Mungu wa baraka Amenifanyia amani oh, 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 oh. Amen. Amani Amenifanyia
amekubali mtu mmoja ambaye amekubali Bwana mtumie My soul
give you all the glory, Jesus. We give you all the glory, oh God. We give you all the glory. We give you all the glory. Hallelujah. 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 Yeye pekee yake anastahili sifa na utukufu. Na tunampa utukufu yeye mwenye utukufu. Unaweza kumpa utukufu tena. Mwambie tu Bwana utukufu ni wako. Mwambie utukufu ni wako. Yoshua akawaambia wana wa Israel. Akawaambia pigeni kelele sababu Mungu amekwisha kuwapa mji huu. Na mimi nataka upige kelele sababu Mungu amekwisha kupa kile ambacho ulitakiwa kupata. Kama unaamini, piga kelele kwa nguvu. Kelele za imani. Kelele za ushindi. Kelele za ushindi. Bwana amerejesha vile ambavyo vilipotea. Bwana anarejesha vilivyoibiwa na adui. Bwana anarejesha afya yako. Anarejesha kazi.
everybody. I hope you are having an amazing time. Sasa itabidi niongee Kiswahili na kwa karibu sana Kenya. Asante. Lakini Kenya kwako ni nyumbani. Yeah, ni nyumbani kabisa. Kuna sana huku Kenya. Wapenda Kenya sana. Na wapenda wa Kenya lakini napenda Kenya. Sisi ni ndugu. Kwa hiyo lazima tupendane. Na Paul Clement nimekuona pale ukimba ukisifu. How was your experience? Wakati wako umekuaje? Imekuwa wakati mzuri. Wakati ambao Mungu ametupa kufanya kile ambacho tunataka kufanya. Na ametusaidia Mungu mwema na kila ambacho amekitaka kifanyike kimefanyika kwa ajili ya utukufu wake. Paul Clement, before tuende leo tulikuwa tunaongelea worship experience na nataka kuuliza, how do you worship? How do you feel when you worship? Unapoabudu Mungu, utanibidi unisaidie na Kiswahili kwa sababu Kiswahili changu. How do you feel when you worship? Ujua ibada ni life, so amna namna na feel, ila ni kitu ambacho nakiishi. So si feel nikiwa kwa stage, ni kitu ambacho nakuwa nacho all the time. Yes.